Hello guys, naitwa Richi, lakini si ule mwingine, ule fala mwingine, ni mimi tu. Aya, is there any true love in campus? No. Reason? Si haiko tu. Haiko kwa nini? Kwani ushapigwa character development? Zina, sidai. Mbona? Sidai, siwezi handle. Sio una mtu. Ungenipata pale mara, nikuwa nimefloat. Ya boy ama? Kituka hiyo. So there's no true love. Hakuna. Itatoka wapi? Si kuna wenye wanapendana. Si wana wataachana tu like wana waste true time. Hawezi oana. Diana B, ni bahati mtaachana tu. Wataachana. Sawa. Maybe wewe umwache lakini si yakuacha. Wote wanaachana tu. Kama na prefer madem. Sawa. Prefer madem. Kata hiyo.